Ngoja nikupitishe kazi ni kwako kwanza, lakini pia nakukumbusha kwa mara nyingine tena. Usiwe unaacha kunipigia na kunikumbusha nikijisahau. Kama nilivyokuambia, sasa au saa 9:30 inabidi unapumzika, maana wewe unaweza kuanza kufanya kazi hata saa 11 bila kujali umuhimu wa afya yako. Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Lakini mume wangu, mbona bado mapema sana? Sijafikia hatua ya kuchoka hadi kuanza kupigia simu kila mara. Ikifika hatua mume wangu, wala hata usijali. Mimi mwenyewe mume wangu najali sana afya yangu. Harafu, sijakwambia kuna kitu ndisau. Ni kwamba Bwana Juma anahitaji kuonana na mimi leo hii mapema sana. Bwana Juma? Juma gani tena huyo mume wangu? Juma huyo, unamfahamu wewe? Shikamoo mama. Marhaba binti yangu kipenzi. Karibu mwanangu. Asante mama. Aise mama, pole sana jamani. Una ulivyokuwa. Pole mamangu, unaendeleaje? Naendelea vizuri binti yangu. Lakini bado maumivu na yaizi sana mwanangu. Naumia. Usijali mama. Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona. Pole sana mamangu. Shikamoo mama chiku. Unaendeleaje? Marha. Kumbe ni mpumbavu. Shetani mkubwa wewe. Malaya wewe. Umekuja kuhakikisha kama nimekufa eti? Kwa taarifa yako sijafa. Na siwezi kufa mapema yote hii. Labda utangulie kwanza wewe. Yaani wewe omba Mungu tu. Omba Mungu nisiwe kutoka hapa kitandani. Ila nikiwa hii lazima nikuwe mpumbavu. Mama. Unafanya vibaya jamani. Yaani mtu kweli amekuja kukusalimia, ameacha muda wake. Asebuona. Baba amekupiga, amekuumiza, hajaje hata kukusalimia. Kweli mgeni unamwambia maneno ya namna hiyo mama? Sio vizuri mamangu. Wewe hujui huyo ni mchepuko wa babako? Nakuuliza, hujui kama ni mchepuko wa babako? Hata kama mama, wangapi hawajaje kukuona? Hebu ona yeye, ametenga muda wake kuja kukuangalia mamangu, kuja kukusalimia. Mama usifanye hivyo tafadhali. Wana babako wote wapumbavu. Nilizaa matoto mapumbavu. Pumbavu, toka. Sina mtoto mimi kama wewe, mjinga. Nilijua wewe ndo kipenzi changu, kumbe mtoto mjinga tu. Yaani na kakako wote wapumbavu. Baby, naomba unisamehe kama nimekukwaza, lakini ungejua kazi ngumu sana nimeifanya kumbembeleza mama angu hadi kufikia hatua ya kukubali wewe kwenda kujitambulisha. Kwanza nimemkuta mama angu ana hali mbaya. Yaani tumeongea usiku kucha na namwambia kuhusu wewe ulivyo mtu mzuri. Nimemshawishi sana mama angu, lakini amekubali. Kakubali wewe kwenda kujitambulisha baby. Oh. Ni habari mzuri, habari mzuri sana. Kwanza naomba uniwie radhi. I'm so sorry. Nilikuwa nimewazaga vitu vingi sana, ati venye unajua nakupendaga sana. Kwa hivyo nikawa napata hofu sana, vipi uko mwenyewe, uko peke yako? Sikujua kama muda wote upo na mom. Nilijua utakuwa ushatoka kitambo sana kwa nyumbani kwenu huko. Lakini ati naomba unisamehe kwanza kwa yote. Pia nashukuru kwa kuniletea ujumbe mzuri kwamba mama anahitaji niende kumuona yeye, tukazungumze na yeye, na ingekuwa vema zaidi jambo hili lingefanyika upesi. Si unajua ati nina mpango kukupeleka Nairobi, au ati umesahau? Baby nakumbuka, kwani nisikumbuke kipenzi? Basi ni jambo zuri. Ni jambo zuri sana. Na mimi napenda vede ulivyomuelewa.
Unajua wewe ni mwelewa sana. Sema nina hofu sana kwa sababu ni mrembo, mrembo uliyepitiliza. Hapo ndipo hofu yangu penye inaanzia. Hicho tu ndio kinachoninyima raha na amani kwenye moyo wangu. Vile nakupenda sana ujue mami. Lakini mpenzi, samahani sana. Vipi kuhusu kumtoa Katunzi? Kwa hiyo mume wangu, umekubali mkae pamoja mzungumze na Juma. Sasa mtazungumza vitu gani? Mimi naona kama hamuendani. Wewe na Juma mkakaa pamoja mkazungumza. Mtaongea nini sasa mume wangu? Naomba usininukuu vibaya mume wangu. Lakini kwa mimi ninavyoona, wewe na Juma hamuendani. Tabia ya Juma na ya kwako ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi ninachojiuliza, mtazungumza nini? Kumbuka, sisi sote ni wanaume. Kwa hivyo, mimi pia sina wajibu wa kuweza kumbagua ndugu yangu katika imani. Hata kama ana mapungufu, ni ya kwake, sio yangu. Mapungufu yake hajafanya niweke mipaka ya kutokuzungumza naye. Madam yeye kaomba kuzungumza na mimi, mimi sina budi kumkubalia. Hilo inabidi ulifahamu. Lakini pia hata sheria za dini zinasema upasi kumhukumu mtu kwa dhana. Dhana ni mbaya sana. Hata kama ulifanya ubaya kwa mtu, ni kwa mtu, si kwangu, si kwangu. Hapana. Acha nizungumze naye. Acha nikaonane naye. Usijali, takueleza kila atakacho kizungumza mke wangu. Niachie mimi. Mhm, naambie vipi? Ati tumemwona mgonjwa. Lakini mbona umekuja mapema hivi? We acha tu. Mgonjwa mwenyewe amenitupia maneno machafu, amenitukana. Yaani najuta hata kwenda kumuona. Yaani ningejua hata ningekusikiliza tu wewe, nisingeenda. Nimeambulia maumivu tu. Basi nyamaza aje, inabidi unyamaze tu, unyamaze bana. Ati mimi nilikuambia kabisa kwamba huyu mama havai. Ukanganganiza tu, nataka niende nikamuone. Ukajifanya una moyo mzuri sana. Sawa, wewe unaweza kuwa na moyo mzuri, moyo wa kujali. Lakini mwenzako ana moyo wa kinyama, tena moyo wa kikaiti, wa kikatili sana. Ndio maana nakuambia kwamba mimi usinione hivi. Kufikia toa ya kuja kwako, mimi sikuwa na mpango kufikiria kwamba kuja kwa mke wa pili. Sikuwa nawaza kwenye maisha yangu kwamba ipo siku nitakujaga kuwaza kuwa mke mwingine tofauti na huyo mke wangu wakati tunakutana naye. Lakini akageuka akawa simba, ikawa chui, ikawa nalalua kila siku. Hadi ikafikia toa wanangu, wanangu wenyewe wakawa wananionea huruma. Hadi kijana wangu akana nishauri niwe mke mwingine. Unadhani hiyo ni ya kawaida? Lakini usijali, usijali mama, usijali. Kaa tuishi yote. Mungu ni mkubwa jamani, hatimaye nipo ndani ya mjengo. Inabidi wakuta ni mwapikia vizuri ule ufundi wangu nilokuwa natengenezea watu wa nje. Kule kazini inabidi niweke humu ndani. Na hapa ni mwendo wa kung'ara, mwendo wa kupendeza, mwendo wa kujipara. Ameniachia pesa ya kutosha. Nikahemea nguo. Naona mwenye amejitutumua. Inabidi ni mfurahishe. Na huyu shemu. Inaonekana na kwana niangalia kwa jicho la husda. Naona anashangaa sijui rangi yangu. Lakini nitamfurahisha. Nitamfurahisha. Lazima akubali mimi ndio shemeji yake. Yaani nitakuwa natupia hizo viwaro. Paka atafurahi na roho yake. Nampenda sana jamani Shumire. Shumire wangu, nitakufurahisha. Ah, baba. Habari njema, habari njema sana. Jioni ya leo nataka nikuache huru, nataka nikufungulie. Hey, jamani, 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 Mungu mkubwa, hey, Mungu mkubwa sana jamani, Mungu mkubwa, asante sana, Mungu mkubwa, nashukuru sana, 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 sana. Nimeamua nikuweke huru, lakini sasa kwa sharti moja tu, ujitahidi sana. Uendelea kunifanya mpango kwa binti yako.
kama unavyojua anaenda kusoma Kenya hivi karibuni. Lakini tuna mipango kede kede, kwa hiyo jitahidi sana sana. Sana unifanyie upatu upatu niweze kumuoa. Bwana Afsa, usijali, usijali. Nakwambia kwamba najitahidi sana na nitajitahidi kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiki kitu ulichonifanyia, nami siwezi kukuangusha, siwezi kukuangusha. Na niseme tu kwamba nitahakikisha mnao ana hivi karibuni. Hata mambo ya shule mimi naweza nikifanya mpango nikaya cancel kwa furaha nilionayo. Kwa hiyo sina cha kukushukuru, Mungu atakulipa. Naisubiri hiyo jioni ifike mapema uweze kuniachia huru. Yaani kwa kweli naisubiri kwa hamu hiyo jioni. Naisubiri kwa hamu. Asante sana. Asante sana Bwana Afsa. Ha, Mele ni wewe? Mbona siamini? Uko mzima Mele? Mele vipi? Niambie basi. Mele, haujaumia Mele? Mele. Kwa hiyo ulizani nimekufa? Ulizani nimekufa? Kwa taarifa yako niko mzima na dunda. Jipange kwa kuumia roho, halusi inanukia. Ilikuwaje bibi akamwacha salama? Ilikuwaje jamani? Au itakuwa amepigwa mangumi ya kifuani, mavifuti mengi mengi, kaumia anajikaza tu? Ni kweli, itakuwa anajikaza, itakuwa anajikaza. Yule bibi ninavyomjua moto wake ni wakotea mbali. Hawezi akamwacha salama. Kamejikaza maskini mbele yangu, lakini najua kana maumivu. Ingia. Boss Kazola, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tafadhali, keti bwana Juma. Asante, asante kaka, asante.